Muslim youth have been urged not to allow themselves to be radicalized by religious leaders. Speaking in Lamu, scholars from the Al-Azhar mission in Egypt said the youth must be aware of teachers keen to take advantage of their naivety. The scholars say they will support the rehabilitation of youth who had previously been radicalized. Uislamu unapenda hauna dharau na dini zingine zozote na umetaka umoja dini zozote na kwamba jihadi sio jambo baya katika Uislamu bali jihadi ilikuja baada kuwa Waislamu wamedhulumiwa Waislamu wameonewa ikawafanya kwa sababu ya kuihami dini ya Kiislamu lakini haimaanishi kwamba Uislamu ni dini ya vita au Uislamu ni dini ya panga kama wale wanaokuwa na misconception about Islam wakifahamu makosa zile nususi za Kiislamu.